Diana Bahati cannot believe her eyes. She has been left in huge shock and in tears after what Mike Sonko just posted about her. Have you seen the viral post on Michael Sonko's Instagram page? What's popping, what's happening, and what's viral on the internet is that mambo imechemka nani. Just yesterday after Diana alikuwa ameingiliwa na watu pale kwenye internet after dressing indecently in front of Morgan na wanyama kwenda pale kwenye Twitter akawasha moto. Mike Sonko ni kama amesema pumzika ni mbinguni. So this is what Mike Sonko has done. Mike Sonko has gone and reposted the same photo yenye Victor Wanyama alikuwa ameposta kisema hii upuzi ikome, but this time he has made it worse. Of course mnajua pale Diana anakuangana a lot of stories behind, ama anakuangana a lot of past stories with different men, na Mike Sonko ameweza clearly pinpoint exactly what is going on, na pale kwa caption yake akasema hivi, sina la kusema. So Mike Sonko ameenda akachukua picha ya Morgan na akamweka na Victor Wanyama, bado akachukua picha yake Heaven Bahati na akamweka na KRG The Don, na akachukua picha yake Majesty Bahati akaweka na Abel Mtua, na pale comment section kumewaka moto kwa sababu everyone is saying that it is true that Heaven Bahati anafanana KRG The Don, Majesty Bahati ni ukweli anafanana na Abel Mtua, na ni ukweli Victor Wanyama anafanana na Morgan Bahati. So watu wanashangaa kwa nini Sonko decided to do this to Diana Bahati, because hatujai kusikia ati wamekorofishana ama wako na any sort of beef ama ugomvi kati yao, but mambo imechemka. So ukipitia pale comment sections wa Kenya wajawachwa nyuma kama kawaida, watu wanasema hey, enye hapa ni ukweli, enye hapa tusiongee, kuna kitu hatuambiwi. But ukienda uangalie ile picha vizuri, you'll notice the similarities that these people are talking about, na ni kama Bahati tena amekuwa mtoto wa Diana. So wadau, tell us what you think about this story. Do you think Mike Sonko anamuingilia Diana, ama do you think he is speaking the truth? Because kumekuwa na lot of concerns, watu wanauliza kwani has Diana ever dated Abel Mutua, has Diana ever dated KRG The Don, because recently pia kulikuwa na video ambayo ililipuka ya Diana akiget cozy with KRG The Don. So wadau, that is what is popping on the internet, that is what is trending on the internet. Let's catch up on my next gist.